إلهي ضاق صدري ولست أدري بأي علاج أداوي ذنبي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سادة الكرام أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dua ni silaha na kinga ya mu'min. Ndugu yangu katika imani, katika shuruti tulizozisema tumefikia sharti la saba au sababu ya saba: kufanya vitendo vyema na kuwafanyia wema wazazi wawili. Kutoka kwa Yaqub ibn Ibrahim, kutoka kwa Abu Asim, kutoka kwa Ibn Jurayj amesema amenambia Musa bin Uqba, kutoka kwa Nafi', kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema خرج ثلاثة نفر يمشون فأصابهم المطر فدخلوا في غار في جبل فانحطت عليهم صخرة. قال فقال بعضهم لبعض ادعوا الله بأفضل عمل عملتموه. فقال أحدهم اللهم إني كان لي أبوان شيخان كبيران فكنت أخرج فأرعى ثم أجيء فأحلب فأجيء بالحلاب فآتي به أبوي فيشربان ثم أسقي الصبية وأهلي وامرأتي فاحتبست ليلة فجئت فإذا هما نائمان. قال فكرهت أن أوقظهما والصبية يتضاغون عند رجلي فلم يزل ذلك دأبي ودأبهما حتى طلع الفجر. اللهم إن كنت تعلم أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا فرجة نرى منها السماء. قال ففرج. Walitoka watu watatu wakitembea, ikaonyeshia mvua, wakaingia katika pango jabalini kujihifadhi. Jiwe kubwa likafunika sehemu ile ya kutokea. Wakasema kuambizana, muombeni Mola kwa kitendo chema mlichofanya, huenda Mola akatufariji. Mmoja wao akasema, ewe Mola wangu, hakika mimi nilikuwa na wazazi wawili wazee, nikiwalelea na nilikuwa nikitoka kwenda kuchunga, halafu nikirudi na wakamulia maziwa na kuwapa wanywe, halafu nawapa watoto wangu wadogo na familia yangu na mke wangu. Usiku mmoja nilizuilika na sikuweza kurudi mapema, nikawakuta wazazi wangu wamelala. Sikutaka kuamsha kwa sababu sikupendezewa kufanya hivyo, na watoto wangu wanalia chini ya miguu yangu kwa njaa. Basi niliendelea kusimama na maziwa hayo na wao wakiwa wamelala mpaka ilipotoka alfajiri. Ewe Mola wangu, unajua kuwa mimi nimefanya hivyo kwa ajili ya kutaka radhi zako, basi tufungulie sehemu ili tuone nje. Basi lile jiwe likafunguka kidogo. Na katika riwaya nyingine alikuwa hawapi wengine kabla ya kuwapa wazee wake, kwanza akiwatanguliza wazee wake kuwapa maziwa hayo. Halafu mwingine akasema, ewe Mola wangu, hakika mimi nilikuwa na mtoto wa ammi yangu nikimpenda sana, nikamtaka kufanya naye machafu akanikataa mpaka nimpe dinari 100. Nikamkusanyia kwa taabu na kumpelekea. Nilipotaka kukutana naye ili tuyafanye hayo matendo machafu, alinambia, muogope Allah ewe mja wa Allah, usiivae pete isipokuwa kwa haki. Nikainuka nikaondoka. Ikiwa ya Allah ya Karim ya Wadud ya Hannan ya Mannan, nilifanya hili kwa ajili yako na kuogopa adhabu yako na kutaka radhi zako, tufungulie na tuokoe katika msiba huu. Jiwe hilo likafunguka tena kidogo. Na mwingine akasema, hakika mimi nilimwajiri mtu kwa malipo ya kiasi cha kilo 6 za mchele. Alipomaliza kazi yake akasema, nipe malipo yangu. Nikampa malipo yake, akayakataa. Nikayafanyia biashara mpaka yakaleta faida ya ng'ombe. Akaniijia akanambia, muogope Allah wala usinidhulumu haki yangu. Nikamwambia, mchukue ng'ombe yule. Akaniambia, muogope Allah usinitanie. Akamwambia, sikutanii, mchukue huyo ng'ombe. Akamchukua akaenda naye. Ikiwa unafahamu nilifanya hili ya Allah kwa ajili yako na kutaka radhi zako, tuokoe. Likafunguka pango lile lote na wakatoka. Allah mtukufu akawaokoa kwa vitendo vyao vizuri
na kuwafanyia wema wazazi wao. Ya Allah, tujalie hilo ya Allah ya Karim. Kutoka kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yati alaykum Uwais bin Amir ma'a amdadi ahli al-Yaman min Murad thumma min Qarn kana bihi barasun fabara'a minhu illa mawdi'a dirhamin lahu walidatun huwa biha bar law aqsama ala Allah la abarra. Atawajia nyinyi Uwais bin Amir pamoja na watu wa Yaman kutoka Murad sehemu ya Qarn. Yeye alikuwa na mabaranga au mabalanga, khalafu akapona na kubaki sehemu ndogo yenye ukubwa wa dirham. Ana mama anamfanyia wema, lao atawaombea huyu Uwais kwa Allah mtukufu, basi dua yake itapokelewa. Umar alimtafuta mpaka akampata, akamwomba aombe dua. Ndugu zangu katika imani, namwomba Allah mtukufu atujalie mimi pamoja nanyi lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala nabiyina alkarim sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.